to my YouTube channel. Yeah, this is Digadimiti. This is Digadimiti's family. I'm my twins and Safara Gadimiti once again. If you're new here, subscribe, turn on notification bell. Yeah, so today, guys. We are in a Habo kitchen. Yeah, back again with a very new video. What's up? Today's. Today's episode, guys. Nataka kupika. Mama, nasi. Ni wasaya sapa, so ni sapa tunapika. Yeah, so nitapika nini? Tunapika nini? Tunapika nini? Ama hata una idea. Tunapika sembe. Sidio, ukiona baka unajua ni? Sembe. Yeah, so tunapika ugali. I have my greens here. The avocados. Yeah, so kama nimesema uinue juu. Soft. So the avocados na maini. Tunapika ugali. Beetroot. Na maini. Iyo beetroot ni yangu ya kukura nikimaliza. So kitungu. Nyanya. Mhm. Nyama. Hiyo ni maini, but sijabai mingi cause avocado. For me and my kids hatukua kifan wa hizi maini. So hizo supu. Inaitwa supu mara. Danganya, hiyo anadanganya kwa video. Sidio. Usitaka. Ni supu maziwa mara. Nyanya. Ushaisikia supu maziwa mara? Kenya. Kenya? Suku ni Kenya. Kitungu. We are in Nigeria. This is not Kenya. Nigeria si ni kuwashu mtu. Nigeria ni kuwashu mtu na Kenya nayo ni gani? Yeah, so for me, by the way, napenda kutumia hii. Hii kifa. Natumia ga hii kifa cause most of the time unaona nikitumia gas. Sijui kama ni juu ya hiyo joto. Nasikianga, as in, before nimalize kupika, nasikianga hiyo joto baya, nasikia kama hadi nitafaint. So hiyo imen, hiyo inaga joto mingi kama hiyo ya gas. So for me, that's why I prefer using this one. Kuna manyari ngebe, mama tuinu unapenda kupika na koko. Chakula. Ni kuligana na hali yangu. Hali yangu ndio huwa ina kokocho. Hali yangu inajiabukisha. Oh my god. Nimeambiwa hali yangu ndio huwa inajiabukisha. So hali yangu ndio huwa inanifanya. Ah, hata kufanya kaumani. Nisitumie ile gas. Kwa hiyo joto ikinigonga na kuanza kupenda. Kuna siku karibu nipenda hapa nikipika. Hiyo gani imetosha. That is maji ya ugali for the family of three. tunakuaga four. Nyinyi wawili na baba. Mhm. But soon tutakuwa wengi, si ndio? Na wewe. Aunti Cecilia. Na mama. Aunti Cecilia alienda niko peke yangu, sasa ni mimi napika. Na watoto. Watoto? Yeah, Cecilia ni ana. Tutakuwa na watoto wangapi? Wawili. Tena. Watoto 10? Oh, wow. Na hao watakuwa mama yenu. Si atakuwa mama yetu. Alafu wewe, baba utaendea maziwa kila saa. Alafu unyonyeshe kila mtu. Hao, unataka nipate watoto 10? Ati nipate watoto 10, will it be possible? Ndio hii mayai. Nipate watoto 10. Kama mayai. Kama watoto wangapi? Mm. Zati. Watoto zati? Krasi mzima. Tutawaweka kwa nyumba gani hao watoto wote? Kwa kitanda yao. Watoto wangapi? Mm. 5. Watoto 5? Kwa kitanda yao. Kama 550. Hiyo ni ya kupika maini, speak like. Ma, na watoto 50. Watoto 50? Nani makaa smart? Serikali itatusaidia kulea? Si watoto 50 tu aje tutawaonyesha kwanza. Hayo atoka hapa ndani. Mimi nitawezana. Mwingine. Utagusha kamera yangu baba. Mwingine. Abuka kwa hiyo kiti. Ona inatigika. Utagusha hiyo stand. Unaona mwingine? Katoka kingine kwa kilo na kuja unamnyonyesha. Mwingine kilo unamnyonyesha. Alafu chakula yao yote ya watoto 50. Serikali itatusaidia kulea? Yeah. Na watoto 1. Watoto? 1. Mtoto mmoja si shida. Na wawili. Mimi nataka nipate watatu.
na wawili mama. Watoto wawili? Mimi nataka mayai. Sipia nini nimewalea mkiwa wawili, hata wao wakuje niwalee wakiwa wawili. Na mnataka boys ama girls? Boys. Girls. Mi boy. Hata mimi nataka girls. Blaso uko team, uko team boy peke yako. Boys watakuwa wengi. Sidiyo boys watakuwa kwa hii, kwa nyumba wengi. Boy na wao watakuwa naona hivyo. Boys watachapo na bobo kifanya hizo tabia mbaya. Hawa yetu kufanya. Imagine nini wote kwa hii nyumba ni wanaume. Sikio Steve-o. Siku na mama mmoja. Ni na, mimi tu, mimi tu. Na Steve-o anaseme kukupate boy. Na wababa watatu. Imagine. So, three over one. Mom, wewe unafaa kupata kwa ugwili. Kuja tupike. Nitukulia hizo vitu zimeaguka hapo chini daddy. Nini? Nimesikia uchungu. Sitaki kuinama. Si unajua venye nimepiga msiraido na huko. Kama bamba kubamba. Wewe sivyo umesema unataka wangapi? Nataka wawili. Just two. Sisi tuko wawili. Hata mimi nataka tu. Mimi nataka boy. Unataka boy? Breso. Hawa wavijana tuko ni wata grow up. Mkuwa vijana watupu, wewe huwezi taka mkuwa na wasichana, utashitaki ukicheza na wasichana wenyewe. Hawa wavijana, waki grow up. Utashinda sindu kirengwa wawa. Eh, atapagwa na hizo maboy, alafu. Yeye sasa hata kuwa na wasichana. Atashidanga kucheza na wasichana wa wenyewe. Mama yake alafu Blesa anampata kwa. Baba anakuuliza kwa nini unacheza na wasichana? Alafu Blesa akiingisha msichana, alafu wakienda so Blesa atakuwa. Tena si poa kupata vijana watupu, si ndio? Wa vijana siku moja wanaweza jijaza. Unaangalia? Hawa mavijana wanamtapa. Mavijana wa nini? So, mavijana wangu ni wawili, ni mmoja. Mavijana wangu ni mmoja. Nataka kufanya nini sasa? Ingine. Niwawekea supu? Tuwekee supu tukunywa. Mama kwa sasa unakunywa? Nitakunywa mimi kwanza ndo nahitaji sana. Baka. Sipo chakula hivi tukunywa. Ah wewe. So, kitubu yetu imetani brown. Ama inaitwa kunini? Inaitwa Beetroot. Beetroot ni yangu. Si unajua nakuranga hiyo beetroot tafuta kumaliza kukula sapa. Hiyo kanyama. Kwa nikie kwa bedi lazima nikule mzima. Kanyamini kama nini mbitu wa beetroot. Wah. Azateki kalamu. Ndai nyama. Hii ni maembe. Ati maembe. Usha yana maembe. Kwa nini unadaganya? Maembe. Ni maini zetu. Maini ndio nimeweka hapo dosa wa maivavacados. Na nimeiotea na huko nisimimu. Ede ucheza na huko baba. Tu kwenye baka mimi. Hii shuka. Sasa unajiona wapi si. Sawa, Simo amesema anataka kujiona. Jione basi. Ndio huyo wewe. Ndio huyo mimi hapa. Ndiko nataka hivyo. Tumejiona sasa. So nataka nikuone. Nalia kama mtoto. Vinge. Kwa hizi vikombe. Watoto waliangu hivyo. Blesso vile unafikia. Yako. Na ya Blesso. Ya Blesso. Ya baba hakuna. Baba ako kazi. Baba alienda job. So hatuta mhesabu. Kwa nini? Bifo chakura hive. Mukunyoge supu. Brasa unakunya supu. Unaka maziwa. Ni supu ya mifupa. Mwa. Usinimalize supu. Simi nimeweka vikombe tatu kila mtu yake yake. Sikuwa tunajua atakunywa yangu. Hata sijui kama tumewekewa chumvi. Iko na chumvi? Mtamu tena sana. Mam. Niki ati nikioja lazima mnaoja. Ati nikioja tunaoja wote.
Haya, nimalizie. Iko tamu sana. Nimeweka miki ya kuoja. Iko tamu. Sasa kama mngekuwa na huko sitting room, si nikioja peke yangu. Simulisema tumbo yangu inakuwa kubwa. Ni eti tu ya kupika kwa moto. Ama alisema nakuwa na tumbo kubwa. Eti nakuyaka chakula kwa moto. Kistibo. Akistibo. Oh, sino wafu napenda kuonja. Ata ya napenda kuonja, nimewabukiza tabia. Ukiocha sisi baka kuonja. Haja. Sasa sita kuwa napika peke yangu. Haya, sasa nimeweka supu zinatoshana. Kila mtu asoge na yake. Ule utukua yako. Weka hiyo kapipana huko kwa dustbin. Nini chukua supu yako? Hii yangu. Ai, yangu nikadonye. Nikadonye? Na nimeweka hadi vikapsi zinafanana? I want it. Cheers. Ah, kuja hapa bile soto simame. Sharehe is that. Sharehe gani? Bile ukiwa chanya jitukwe. Nani huyo mekerea yake hapa? Si utukwa mimi nisimuage nikipika. Chukua nisimuage nikipika toto. Na hiyo nyama yangu. Na hiyo nyama yangu. Chukua baba isimuagike. Wani, ekerea. Ekerea hapa. Itakunwa. Aya, sikereka boga chumvi. Nataka nikunwe. Hei, na ninatoka nikisimama, so, tulie tuhadirisha aki. Sibani, kuhibwa. Tulinuaka chumbi kubwa chumbi inakaa. Mwana Steve, anaenda kutu. Chumbi inakaa miezi biri, kama haishi. Toko tulibali haka kadogo. Toka kwa balkoni ingia, we kuja. Yeah, so guys, easy greens zetu by the way zimeiva. Sivyo tokeni kwa balkoni. Na mbuke hiyo mrago. Kusikie mosquito. So greens zimeiva na maji yetu ya ugali yake imechemka. Sasa ndo tutakaanga huku. Ati tutakaanga huku. Wewe unataka tuende wapi? Mimi nataka tukaange ugali. Ma, ugali ikaangwe. Ugali iko tamu. Hiyo ugali ni si ya sahi. Ni mbaya. Siku imwaga, sini anja tulibakisha usiku. Ni tamu. Misi jui, misi jaikura. Kwani mchana tulikura ugali? Nena tea supu. Brazo utamwaga, ebu shuka juu. Ona, sasa umeanza bad manners ya soma. Heish. Ulala. Hizi zimeiva. Aki hile maji mechemuka, sini ishia kwa moto. Ulala. Ya, so boga zetu ziko ready. Very ready. Zinakua hivyo. Mwaonyesha na masufuria. Adalipu na nda wafanyia. Kunywa supu wewe urushe kikombe hapa kwa sink. Ile nikimaliza kukula tuoshe. Ya, so, nakaanga maini, bado nikisoganga ugali. Sasa nani amesema eti hadi ukikunywa supu unaoga mikono? Kwani ni chakula umekula? Si baba alisema kama kuna kitu imeleta unaoga mkono na ukishika kila kitu na mikono unaoga. Hiyo ni nyimo akinyire. Ukishika kikombe unaoga. Ukikunywa unaoga, he? Kai, ni nini shida yangu? Nashika kitu inaanguka bana. Anguka nayo. Niaguke nayo? Au. Siniwe unaseme eti niaguke nayo. Anguka nayo kupika. Anguka. Kama maini yenyekangu nyanya. Baidu hei ni maini yenyekangu. Sipa utaniagushia kamera. Ona venye unafanya ukipada juu ya hiyo kitu. Mom! Unajua sitasimamisha miguu zote za stadi. Nimesimamisha nusu nusu. Nimesimamisha miguu miwili. Hiyo ikine nimeyeka tu hapo. Su, unaona tu bila. Sawa, kaa hapa umeka. Na usimuvumu. Hey, up guys! Welcome to Sapaga Dimitri Dukton channel. Baba, anasema kaje? What's up guys? Welcome to Sapaga Dimitri channel. Na kama upalu uko eleko chene. Sambara! Aya, na mtu mwingine unajua, anasema gazi kwa chanelo yake.
Sema wengine venye wanasemanga. Preto. Aya, mwakari wanasemanga aje. Kaskanda kenenda kujonga. Hey guys, welcome to Mama Tuti's YouTube channel. Nitamusha kuku na ni moto. Kwani unataka kuchomeka mdomo? Subscribe to my nani alikuwa channel. Ugali kwa mkono. Ugali kwa mkono. Simuke kunywa na huko. Ati hapa mume ni sukuma. Mtu nasukuma. So mtu anaweka nini next? Mahindi. No, spoon. Sio. Anaweka mahindi. Alafu juu unamwagilia nyanya. Ni kaparo wenu wanawapikianga. Nani? Mimi mama yenu kaparo. Sawa, si unaweka hivyo. Unaweka na samanga. Kipupi bora eh. Wake ni nisahau. So after that si unaweka kachumbi. Yawe. Hiyo supu iko na chumvi. Ah, mimi msinisubue, acha nisoke hii ugali. Zinganie pamoja. Hebu sasa nitakamua hii mwiko aje. Wacha kushika huko. Sikumwagilie maji wewe na wewe. Nimwagilie. Sikumwagilie bona. Bona bona bona. Ama si bona. Hati leo wenye wamenijoi. Ai, kwani hii inaripuka ama ni nini? Hizi mahindi. Fuka hiyo maji na mshuke, hata shukeni. Sitaki sasa kukaa na nyinyi. Ni sitting room. Hebu edeni sitting room wa hapa. Kama mko na bad manners mwende, maji isifuguliwe. Sawa. Daka pale kuna kudansi. Hebu nikuje hii zaidi, juzi waone poa. Waomba na wewe. Na usisoke sana, msisahau hapa kuna moto. Sawa? Ukikuwa umemaliza supu hata mungekuwa mnakunywa pale. Nishamaliza. Nini mnafanyanga tena mwenzenu wanafanya? Nishamaliza. Haya, mkimwaga ni sawa, afadhali ningekunywa yote. Siku hizi ni kama mumekunywa imewachosha. Sidio. Na basi mimi kuuliza kitu. Uliza. Kwa nini umeweka hapa pilipili siku yote? Hizo pilipili zimeiva sana, ni kali sana. Na kwa nini nataka kutupa? Kwa nini hauziwekea baba? Haya, tuweke baba pilipili. Hii maji ni moto. Itaoga mikono. Ula la. Wacha nisude huko. Mahindi ndo. So, ibiki rutini yangu. Mahindi ndo. So, naitwa aje? Yenge dheli ya luma kuna. Aa, yoni nyanya. Yani nini watu wakubwa hamujui bitu mti na nyanya? Kwa nini mnajifanya? Na inaitwa kitu huu. Inaitwa strawberry. As you have said, eh? Ikikuja kwa mtihani mkianguka, mwaguke nayo. Peke yenu. Mimi nitafanyia vitu sasa. Ya sasa hivi ni mahindi yetu. Inaenda hapo mos mos. Wanyani. Mos mos eh. Awe. Unasema nimetoa. Anataka. Tuweke pare. Sasa ni mahindi tunachemka hivyo. Hebu. Nataka kuona zikichemka huaji. Wow. Utazionea kwa sufuria. Zikiiva baby boy. Kunywa supu yako wewe. Wacha, sasa ni nini shida yako hamuturi ya kibana? Yeah, so guys, I'm done with cooking. Hii ndio ugali yetu. Yeah, hii ni mboga. Ayaya, kanaanguka na skati. Naanguka nayo. Ugali mboga. Na maini, spread maini. Due to... tulizoni kidogo kidogo. Yeah, hiko waji wadaku. Wadaku na wadakures. That's our supper for today. Hii ni ya watoto. Nimewawekea. Watu ziko huko. Packing. Watu ziko packing. Zimekotea masaa.
Sazikura food kama banagu wajakuja. Wakapi tunakuwaga hivyo. Eti misi azikura kama banagu wajakuja. Lazima ni mkoja tukure. Lakini mi nakuranga. Mi ukura eti nagojea mtu wakuja tukure. Oh, najua aje kama kwenye yako. Tu ni matuda anakura ama tu ni tumitura na tunyama nyama anakura na huko. Hafu mi naimekaa. Paya siazikura kama banagu wajafika. Yeah. So for me, napeanga watoto na nikiwapea. Nakura bado. Akikuja sasa tunakura round 2 vizuri na yeye. Round ya kwanza sikuri ni shibe. Nakura tukure pamoja na watoto wangu bwanangu akikuja. Bado natagamkia round 2. Na maisha inasonga. Yeah, so guys, thank you. Keep subscribing.